Huh? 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 Yes, wow. I'm not even with your money. Kuna watu wanachezea, mna shida. Yani mimi nafunga maji kila saa, ni kama wanaloanisha chakula cha kuku jamani. Mna kitu kingine, si mkoje. Hata majirani wengine bwana. Ndio kuishi Kiswahilini. Shida tupu. Hani? Jamani, nimechoka. Nimechoka. Nimechoka, nimechoka mimi kufunga mimi kila sada. Jamani, Nitakushika. Nani kikushika unalipa bili hapa? Nakushika sasa hivi. Subiri, huyu anijui. Subiri. Huh? Ni kama chawi. Huh? Jamani, mbona mimi nimemkosea nani mta jamani? Nimemkosea nani? Mbona mna jirani logombana naye na kuaje jamani? Eh? Jamani, unataka tu niongezewe bili mimi mtoto wa watu. Mimi na hela wapi na wapi? Mimi hela. Sasa subiri. Wote namshika, namshika. Anijua wewe. Huh? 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 Na? Da family ya kidogo si ugaskaria. Huh? Ah, afu haya na hata chumvi si. Na. I'm going to go to the house. Jamani, mimi nimefungwa maji sangapi jamani kila kitu kuniona kulikusema sema. Ana mtu anataka nitoe msaada friend yetu mimi nimefungwa maji. Huh? Wewe Steven Joe. Nani mafuta hata ushaenda kuchukua kule juu. Nenda nikachukua, nichukue na mimi nipitie na mkaa. Nitume sasa. Huh? Just again. Huh? Na. Nikaipake eti nikapake rangi nikaifue nguo. Nitume basi. Wala tu kule juu au wapi? Unashangaa nini kwani Steve hujamjua? Huh? Nasikitisha kwa kweli. Yaani Steve mtu mzima vile kabisa lakini hajaacha bado tu tabia zake hizo za kucheza chezea mabomba. Na ukija kupigwa hapo utaanza kusema sijui watu wabaya, sijui nini, nini. Si ndio unachomaanisha? Huh? Mama. Sisi ni watoto. Hatuwezi kukupangia cha kufanya. Lakini hili mradi kukomesha hiyo tabia. Fanya mwenyewe unachokijua. Huh? Huh? Sele twende tukacheze hapa sio kwema. Na kweli? Huh? Kumbavu.